Anza. Yo. What's up? Wadau na wadau des. It's your boy Nick Chalo here. Outside the house. Seeing the house back. So, nana takuongelea ase usama kwa gari manze kwa kibasi, muki travel. Ananda kuhubiria bani. Kwanza, tatapatia ase kwa kasuti, that is kashati official hivi, kikoti na those official. Alafu, Bible. Nema kuwela Bible kwa kando. So mseo tukia tu kwanza, mle tu gari meanza tu kuenda tu hivo, kidogo kidogo. Seki jamaa tu. Meamuka. Fende chishikilia pale juu. Wapendwa, nataka kuwasalimia katika jina la Yesu. Sawa, sawa. Isi ati nadharau mzee lakini juu. Manze, sifungue church pale. Ama manze, kama mi naongea mbaya juu mseme. So juzi manze, niko kwa mat bwana. Na wamesimama wamesema yeye hataki ku preach, hataki ku kuongea sana. Yeye ni hodha. Ati ameandika kitabu inaitwa the mind of a billionaire. really now bwana. The mind of a billionaire. Sasa uko aje sasa? Sasa kinajimwa jiki kina Sogea itakuwa jeba. Chris Kirubi. Wataandika nini mse? Wataandika lama hino Babilonia. How? Afu mshu wa natushia sadaka. Mwaze, jo. Yani kumusha mse fulani yali ya kitabu ya how to make money. Na kosa pesa wako na kuprint. So, vitu zingine mwaze si realistic kwa. So, anyway mwaze wase, mi sina shida na wase, lakini jo, mi na believe mwaze, okay. Si fungo church bana, uende tu ubiri wase. Jipale kuna wase ngini, maybe si wa dini yako. So, unakuja kuambia ni hii, that's a public means of transport. So, jo, manze tuondoke hii story kwa. Tumia reverse psychology. Reverse psychology, eh? Unakumbuka? Manze. Noma sana. Pala ati, kuna watu wali katanga nikinini kwa gari. Wakikataa siyo gari inafanyika hindi kwa. Manze usikamu kututishia ati lazima tukusikize, pia si lazima. Eh? Afu, mimi ni kama tupo kwa the mind of a billionaire. Afu mshuwa nataka tumpatia kwa sababu wana kuprint vitabu. Aje sasa. Jua, ama ulikuwa, watu walikuwa andika beba ulikuwa sanyika na ulikuwa ni. The Holy Spirit iliwa, hiyo sasa, hiyo. Kukumpia watu para, kizungu ni mwumu. Anyway guys, stay tuned manze. Subscribe to my YouTube channel for more and more and more better stuffs. Ciao, adios.